strapping pants. Ponpon strapping pants. Now Ponpon training pants. Watoto hutembea na kutambaa wakiwa wameshiba. Na wakati mwingine wanaweza kukutia wenda wazimu. Ili kumfanya mwanao mkavu, mchangamfu na mwenye kuburudika. Kwa wepesi zaidi, mchagulie cha kuvaa. Pampas za Ponpon za kufunga na kwa huru zaidi au pampas za kuvaa na kufit zaidi. Nyepesi kuvaa na kavu, yafyonza unyevu unyevu, laini kuvutika, kufunga na kufunguka, na haivujishi. Ponpon training pants. Ponpon diapers. Yamuweka huru masaa 12.